sir, we are thanking your able leadership by taking your time to come and visit us. Indeed, this is the first time that we are having the sitting president having a meeting with Royal Highnesses and their senior admins. Your Excellency, sir, we are thanking your able leadership for the route which is passing through Chief Chitina, Chief Shaivila, Chief Murungwe, that the PF government has constructed in our district, for the farming inputs which have brought in time, the FRA for buying our maize on cash basis. We are thanking your PF government for the solar hammer mills, social cash transfer money, which has not left any chief bones. We are thanking PF for rural electrification, which has not left behind in Mukosh. We are thanking your able government for building us a wonderful hospital in Mukosh. Our needs. Your Excellency, sir, Mukosh is a vast district. Despite being vast district, we have two monopumps where people can access pure water for domestic use. In hospitals, there is big distance from one clinic to another. Hence, you will find that our expecting mother are made to walk long distances for them to access medical attention. As a result, some of our expecting mothers ends up delivering on the way. We therefore request your able government to construct us some rural health centers in our chiefdoms. Security. Your Excellency, sir, our district is vast and we have few security personnel. As a result, you find that if an offense is committed in the valley, it will take time, a period of 3 to 4 days, for the neighborhood to report to the nearest police post. And in most cases, the police post has no vehicles. We are here requesting your able government to provide us security, personnel, and transport. Education. Your Excellency, sir, Mukosh being a vast district, we have a lot of children compared to the school's infrastructures. You find that a 7-year-old is made to walk 15 to 20 kilometers to find a primary school. For our grade 8 pupils, there are very few secondaries compared to the number of children in our district. We are on your good PF government and request that construct us primary schools and secondary schools. Your Excellency, sir, we as senior admins, we are having a challenges over transport. There are some cases of deferments in our chiefdoms. We are having a problem of reaching some places where these vices are committed. We are even failing to reach some of the places where there are some early marriages. Due to that, we don't have transport. The transport you are talking about are bicycles and empowerment from you, the president. Your Excellency, sir, when you are selecting a member of parliament, we are requesting you to notify our Royal Highnesses. In conclusion,
We are thanking our MP, Torin Mwape, for bringing these developments, and we are supporting your able leadership. May it please you, may it please your government, and may it be in the national interest. With these two words, I just want to say thank you very much. Kwai mwefi kolwe mwefi lolo ya mfumu paino sanomba usuminisheni njito mwana wenu pakuti alande na imwe nomba nomba kubashaishiva leo twala bafunda kwala muti wa mkalumbo mwefi kolwe mwakifunda mutala wimbona mamba munuma Yumbana mamba mumuma Yumbana mamba mumuma Your Excellency Kutendim kwai baba baba dada. Desu vila manifest sungu le tule bana instala mutonga majala mwa bajala nda apomo. Hey babi. So the one for this one kanya and this one kanya and this one shula mutala mwa sana. Abis what now? One Zambia. One Zambia. One Zambia. Bamana batata cha kubonda po ku fire weneno ndabona cyose naba chairman wesu ba samo mu kupa kutira bari no kufika kuno maino ndoda ba fikire yo mwanzo wa kwiba ti bari kwate chimu kwena kotwani umone yuna wali kila mtu wala po kwela tatu bata ili ba kwenda shuture le kwenda pai naba lutiye naba inshiba ndoda na bari mu kwiba ti Beka tengo kwa yavuta, na mwiko kwa shavuta, kwa kwa ati, pakucho mlami. Chua kuhili, kumi tuwati la sana sana, kwa kwa ati namu lange, chitemu, kwa kwa ati mwanishini, kuna maino, na lelomu lipanu pene, sivela kwa kwa ati kwa ina tishi, kwa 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 ya, kwa ati, kukuma ni flasha nyepo, na tuwati la sana mkwai. Ama chui ya karambangu hile, na mwana ndaka ni kwena, kwa mwina ni, ya kwa ati, kufuli kwa chindika, ufu mwini. Rukumwa ufumu, mchile tanga ufumu, mumu tanga kwa nchini kwa e, kavili e kama nakuoma, kama mwe, rukumwa ngo kumasa kwa, kwa sisi tala mchinga chinga chuma kwa, tapa chini ba nchini, tapa ni ufumu, tapa ni nchini umbali, tapa ni mumu tatu angi la yuo, so hivyo tatu angi la muri, tapa ni mumu masunga ba nchini. Chamu vili kisa vimu kumikose lejo kwa mati Mwandi mikuwe na nangunu mwa mkata wane kumana Vile kuwa tampo kumana nwa mkata ya pangitanchi Pani tunabishu ni mchoke wati Waka honda wati kero kukira mwini wa shafumu Na mkata wane kumana wa shafumu wati Na kisho wano kishwa kwa kutu wali kwa mwa Chukuluwa chimo chine wa mwana wasa chimo chine Kwa rupia banda waka uwa wa sata chimo chine Na inewe ine chimo chine Tule tekela mwini Pani kwa kwa randa wa polisi tule fwae Nga huli ni Na Abeka chota watikio kwa juu mtuwe kwa ulejo mfundo Mfundo kesa panchita ya kutina ya kutina ngu Kuli piwa waka nipa kuli inshila Kato hini kena fikile kuli hivu nisha wanda wa mfweyo Badisi kena fikile kuli hivu nisha wanda wa mfweyo So chawa mungu wa tingili waka pia mungu kala mbawa chano chana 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 kawa Kateka hino wali mchendi Na wakumanya kwa mwine msha kwa tayo mfweyo Kwa hivu na hivu mfweyo Kuli wa shukuru mba kwa mkuzo sapo Kwa hivu wa kateka Eskala masana pendi ile chini. Lelo, kulinga na kama chilo kwewa ti Mwushiku, mwushi mfuile nsofu Mwushi ya nsofu, mwushi ya nsofu ipile muzana ni nsofu nchi Kule mesha mafoti, teko kini Nema mwlefa kule mesha mafoti, kule mwlefa shale mafoti kata mwli ipo imu So hifo ndiye lombo kwewa ti mai, tati, demi lomba Ongo lenye abandu nishumu Ama na mkula, kule mesha mafoti Mwale Luisha,
freedom fight ya lipa kwa tule inside na tule iteka. Kwa mwana iteka shani kwa jokwa tewa na ya kunita nishu mwana misosa na kwa mwana kwa tere inu yeyo. Kwa mwana kwa kwa mwana so nami loma upite mwana michi, mwana mesha wantu, kwa mwana nisa mwana kwa kusala. Kwa mwana sala, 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 kwa mwana Challenge. Kuli biuteni mule ama shuya kuna tiyo na wakana mkula misepela mayufu na sangu emu muuteka kuparlamenti ambale sangu wa katolefua biuteni kuli biuteni na ama shuya kuna tiyo kwa kata kwa wapo kuya kwa ufumunga kwa ufumunga kwa isa yungi kukwe tulaisha ina basha kutuishibe kami itiri ya basha ni kwa piana nani bafi ya basha ni munda kyo se vale kana kushe mwini ambano kwenye vale ilisha kwa tiyo 14 days ya chepa. Kama mwisho kusala 14 days, mwaku kochi mkulu mwaku kwa mwisho wino kwenye kwa sala ya chepa. Tulefa tulu ni chishe kwa nshibu. Bale na tulani wa kwa nshibu, shibe 30, bakana. Filema kwa hii filema. Bale kwa ya, ama nenswa wa nema no kweva, tulani swanga mpala, na wale iso sila basha kwa tamene, so mwansi wa kwa tishu kwa kwa tu. Na uwa asarwa, bapelwa kota ya mwaku, wale iso sila mpala menti. Shonsi kani mbiuteni, bakana. Kwa waka mwere futi kwa tiyo, tusamemu. Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo One term ya ine kufa 2016 kufa na one term. Yana na kuombele kwa yashile basa 1 year 6 months na 8 months. Teya ndiyo ya basa. Ndio mbara ndila kukoti. Kwa mwaisa kwa sashari. Kwa mwaisa kwa shino kwa biuteni tamuni mula ndaki. Ni lungu, lungu. Alefo kuwe kila kwa nyo kisa. Teya hapu kukyo nsefi. Alakai mula lunga wa kuhila. Kusu minakati na ungu ila shuwe nifu ya kusota. Pani biuteni kwa ina vangifia ina vanesu. Kamukamele la chirikuli imu. So, itika nkara, ija shinga mula sosele. Chakwewa tiye ndufuwae uteko kule mwomba na avanti mwote vandu zande ni democracy ilo ni mautipati vala avanti wa asalwa wa asalwa kwewa tuwea mwombi na ifuwe kwewe vekaracharo nangunimu UPND wafika mwombi na vekaracharo nangunimu MMD wafika mwombi na vekaracharo nangunimu PF wafika mwombi na vekaracharo ilo ifuwe na dusa lai wa mwomba na mwote wa MMD tunafuwa mwomba na mwote na UPND tunafuwa mwomba na mwote ya mapati ya mbia ya nchaa ishwa sali. Who is the president of Zambia? Let me go room, Kasuka. Come on. No, are you feeling all right? Who is the president of Zambia? I think I wish. So, Nami of what you said in Fungushi, Chapeva, Shire Twala, Finish a Pandashi, Domuleka, Vilam, Mwekarachal, Pandra Makaya, Bakuri,
ukuru wangu kwa maasa kwa ngapia pibu nesosele akamana ukuru wama nipama uwe ilo kabidi ufungu nipabanju katakuja pari ya vandu nishapari fukuli hiyo so nami lombo kwa tuwa mbele pamo kunu mungu kutuwa nilifiyanyo wa alimu nasipa shamfungu nomba ina tuisu kanombo kwa tawe mamu inemusi enkama ya nomba abashu ya kulegeresha ajidando ulumeno wa one Zambia one Zambia one Zambia alamule salama Zambia nisi basha mfumu basha njeo kwa tia mbiba wa headman umini wala sanga kulewa wemba kulewa chunga mitu niyo onse kuna kumukusheko ya hapa kwa hati kati mbulu mbaka ndemi mbaka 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 mbati mbaka uliku ilana hiko ugula la pantanshi mbani ugulana mbaka uliku Roma hika ugula la pantanshi kwa baranda when you are in Rome do the Romans kwa hivyo vini mbaka uliku ilana hiko ugula la pantanshi na hitu nduwa ishi wako mwaka Ina. Na waisa kuno ulimulala. Chapwa, epo mpelele. Tinolu inende.